kuingia hawa zinu basio i muhavi vuani iroro hawrash mpomoni parei wala kramona azali awangina adubuli adele awanzu wenda saidia mpomoni sinikia ambassadeur de France Léo avec la message à Kudra Baléo voir aide ce jour à la réunion Chukenzoan. Est-ce que c'est disine parce que d'avoir une Covid amba Covid du volant sambi has a mask la kovulo zona vali zirengo zudzi mensa nambi wanjuan amba sazi mwini irvele so yelewe nika bura rife kumi au peshirini nenzuani iki hai iki example hapa wasi wana wa Komoro wasi tiwana wa masiwa wasi wana wa Komoro sasa namjibu sasa kwa tukia politika ingina vani bento yendite wa l'occasion jeni mjibu mzimba pa mentina leo tina urgence ya luge mje mwuchi saidie narpara nyine narvenzana leo tishivyo mwana para wananyangu wa hili washavanu wa hili leo si ini si infierte nzwani na mangalie example si vele ha message tu walishi za malizao na zirongo zo pia tsani wabani ame kote tina mdomoni tuwa na vani babuni hangu leo nzwani tiyo no mahabayanyu na utukufu wanyu tikubalamba wasi wami mwana wa mzwani wami mwana mkomoro merci beaucoup wananyangu je vous embrasse très fort. Merci, vive les Comores. Vive les Comores. Bon boulot, voici. Ngasibano à 18h, l'era Zahunu Ulaya. Gabo, Ngasibano Gardinoru, Harma et Chouanza, Harma et Bango, Laho, Comore, Haino, Jujan, Luan, Miezimu, Ngasibano, Gardinou, Laoni, Gabo, Atampakarabo, Jamapia Salam, Gardour et Jelana Tena, Changar Mambia, on est au Canam Partage, Emna Minimission, Ikaor, Mambia, on est au Canam Comité de soutien, Gamona, on est au Ngasibano Gardinoru, Gandogan, Ikao, au Comore, Wong Jihura, Idiwaje. Wangu kensi yabo.